¿Eh? Irene, ¿por qué unaría? ¿Por qué unaría? Msichana akakupiga? Mm. Akapiga demu yangu. Ako wapi? Amefanya nini? Mmeuliza nini? Tulikuwa anika nguo hapo, anasema tizo kambani zake. Tulikuwa anika nguo hapo akakupiga. Msichana. Twende, twende. Twende, twende, usitwende atajua mimi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ati mmeza mmekuja wawili? Bebu ndiye mmekuja. Sasa mmekuja wawili? Ulidhani ulidhani zashika na ipe. Eh? Unajua hii mama. Nitakufinya hata wewe na huyo manzi yako mwambie kwa asinisumbue. Kama yangu asifanye nini? Asiwaye. Asiwaye. Kama yangu asifanye nini? Hata wewe ngoza kwa boxer nitatupa choo. Sawa. Unajua wewe ni mtu mzuri. Ni mimi.